Ushaga. Mama sasa kusumbua. Sababu gachoka kwa kazini. Nasikia dada zangu. Sawa. Unapitia. Sasa mimi mwanangu natoka. Naenda kwa Maraya. Baadaye tutaonana. Haya basi usichelewe kwa mimi nitakamaliza kusoma. Sawa. Na wewe vyombo sasa. Usisahau kufanyaje? Kabla kwenda kusoma, kwanza kosha vyombo. Maana mimi hata sitaki kurudi. Sawa? Baadaye. Wapi tena sasa mkanya kama hivyo kupania mitajio na kukaa huko. Sikiliza ndio mwanangu. Nisubiri hapo na kuja sasa hivi. Sawa? Sasa hivi narudi. Sasa hivi. Sasa subiri kwa haraka ndio Jumapili. Nakuja sasa hivi. Wala siendi kazini. Nani tena? Mama, amka kawaida. Sana mbona uonekani? Ni bosi unajua pilika tena. Nikasema hata nitakuwa kwa dunia. Mama. Mama mwanangu mzima. Hayo mambo. Sasa hapa Nzuri. kaka yenu ajambo. Ajambo. Vipi? Mami. Kamaliza ile kazi ndio kupa kule, sawa? Sawa. Ngoja mimi nizungumze na shoga yangu mara moja. Sawa. Tisha na yani hauna safari. Tena. Sikunyazi wapi. Yaani hapa ni mchanganyikio leo unanikaza. Ndio hapa. Shida ni mitihani imenikuta ndugu yako. Mbona mimi ndio kwangu, tena nilikuwa mume yako wako. Nikasema hata jana ndio kwa wewe ndugu yangu kujua hapa tusikae. Yaani nimetoka zangu kwenye pirika zangu za kila siku. Nimekaa zangu pale. Simu imeita. Na ndio mwanangu Kisi kapata ajali mbaya sana. Ajali mbaya sana. Subhanallah. Wewe, wapi? Sijui mama. Yaani mimi nimefanya kupigwa hivi simu. Hapa sasa hivi naona hai. Mama, hivi ndio kunificha mimi kweli? Mwanangu nisikilize. Nikirudi mimi nitakuja kukwambia kila kitu nitakueleza mwanangu. Kila kitu nitakwambia. Subiri niendelee safari. Hawakupi habari hawana. Subiri basi kwanza. Mchukue mwenzako huyo nende mkamalize ile kazi ndo waambie. Sawa? Mimi nafanya sasa hivi. Basi sasa subiri. Jamani, mwanangu mzigo wangu. Mimi baadaye utakwenda kwa yule ndugu yako ukamwambia kwamba mimi sasa yaani mimi hawa watoto watanishangaza jamani. Famili nitakufa jamani. wewe mpaka leo sio unamwambia mama. Swala gani hilo? Si mimba. Mimba?
Habari Nesi? Nzuri, karibu. Asante za kazi. Nzuri, sio za kwako tu. Mpango nashukuru Mungu. Karibu. Asante. Samani, nilikuwa namuulizia mgonjwa wangu. Mgonjwa wako? Anaitwa nani? Ana majina mawili. Nodi au Kiss. Hayo majina mimi sijasikia hapa. Lakini bora ngoja nikamuulize dokta. Sawa. Kwa pengine anajua. Basi haya sawa. Sawa, nisubiri kwenye benchi. Haya, asante. Na saizi dokta. Salamu. Dokta. Naam. Kuna mtu hapo nje kaja anamuulizia mgonjwa. Huyo mgonjwa anaitwa Kiss. Kiss. Sasa subiri tuangalie labda ile jina. Yupo mgonjwa. Kwa hiyo nimwambie ingia. Lakini siku nyingi sana mwambie ingie. Tayari nishaongea naye ndio. Haya sana. Karibu. Haya. Karibu. Asante. Karibu sana. Ningependa maelezo yako. Nina mgonjwa wangu nimekuja kumuulizia. Ndio. Anaitwa Kiss. Kiss. Sasa wewe nani yake labda? Mimi ni rafiki wa mama yake. Rafiki wa mama yake. Au wazazi wake wako wapi? Hata ujewe rafiki yake. Rafiki wa mama yake. Ndio taarifa kwa Kiss yuko hospitalini. Yupo. Lakini hatujua nini kilichopata. Lakini huyu mgonjwa naona yupo kipindi kirefu hapa hospitali. Sasa sijajua tatizo lilokutenyie huko, na taarifa tumetoa kwa mama yake kwamba tumempigia simu, lakini naona mpaka muda huu ndo unawasili wewe kuja kumjulia hali mgonjwa huyu. Nini tatizo hasa? Mama yake amepata mitihani. Ndio. Mama yake kapata mitihani, badala ya kupata taarifa kuhusu kilichomkuta mwanae. Ndio. Na kuna taarifa zingine zikamshtua zaidi za kuhusu binti yake. Ndio. Kwa hiyo ikampelekea hali ya kupata mshtuko. Ndio. Hivi tunapozungumza sasa hivi, yaani hata kunyanyuka hawezi. Kwa hiyo kwa mujibu wa mama mtu ndo ameniagiza mimi nije kumwakilishia hapa. Tatizo kubwa kwanza, huyu alipokuja hapa kama hivyo alikuwa hakuna taarifa yote ya wazazi wake. Kaletwa yeye kama yeye. Isipokuwa ndo tumemhudumia mpaka sasa hivi pia alhamdulillah. Anaendelea vizuri. Asante dokta. Nashukuru sana, asante. Ndio. Basi sawa, mimi naumia wagonjwa wengine kwanza. Haya, asante. Sawa. Pole sana mama. Tatizo ni mkono na kichwani. Basi miguu sielewi. Miguu haielewi? Ndio. Mungu wangu, Chris. Leo.
Asante. Pole sana mwanangu. Kuna nini nielezea? Pole mwanangu. Kwa kipindi hichi kigumu. Ni migumu mwanangu. Katika miguu sio mwisho mwanangu. Utapona na utatembea. Umezai. Kwa mbona mweko wapi? Tulianza kukwambia mwanangu. Mamako alipopata habari yako kama umepata ajali, hakujua afanyeje. Kilichokuja kumchanganya zaidi, dada yako yule mkubwa naye pia ni mjamzito. Pole mwanangu. Jikaze mwanangu.